Karibu mpenzi mtazamaji wa WWM TV. Nikwambie tu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtazamaji wangu, siku ya leo kama unavyoniona niko maeneo ya Kalemi ambapo nilikuja kwa sababu ya kazi moja tu. Kama unavyojua kazi za WW ni kipi ambacho tunafanyaga na ni kipi ambacho kinatufanya tuwe tunasafiri sehemu mbalimbali. Na kwa leo niko Kalemi kwa niaba ya mkurugenzi wa WWM TV wakishirikiana na kamati kubwa sana ya WWM TV, aiza wana wa manabii ulimwenguni. Na ujasiri wao pia na uwezo wao ndio umenifanya mpaka sasa hivi niko hapa ambapo umeniona. Nia na mazumuni ya kunileta hapa, punde tu kidogo mpenzi mtazamaji utakwenda kugundua. Niite Amida Kabange na WWM TV. Karibu. Jambo. Mko wa bien? Mimi wanaitaka Amida. Amida Kabange Sakina. Kunyumba ni Uvira. Nia na mazumuni ya kutuleta hapa, tulikuja kutembelea chumba ya maombi. Kutembelea wahusika wa maombi kutokea mkurugenzi wao iko nje ya nchi kidogo. Ndio mwenye alitufanya mpaka sasa tukue hapa. Ni mtu mwenye anafanyaga vitu vya kusema kusaidia watu, bajane, pia watoto mayatima na wazee pia wale ambao wako na magonjwa sugu. Yaani nikizungumzia magonjwa sugu ni kama mtu hajiwezi kwenye iko. Sasa nadhani Kalemi ndo mara ya kwanza kufika hivi. Sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. So ilibidi anitume kwanza mwanzo nikuje kuangalia watu gisi wako na niangalie na kanisa gisi iko, maombi gisi iko, na niangalie pia na watumishi gisi wapo. Ilikuja ni kama tu banaweza kushindikiza na kitu. Usiende kwa watu na hauna kitu. Juu mgeni aende kwa watu bila kitu. Ushinda dale watu benye vile vyasikilika. Abikwai. Ndio akasema tufikishe kwanza hiyo kidogo kwanza ya kuangalia watu gisi viko. Baada ya hapo gisi tena tunaendelea. Na ndio vile tutenda tunapata misaada kidogo kidogo kutoka kule kwenye beko. Sasa kama kusimama hapa ni kuwasinye sasa vile wazazi yangu, batoto yangu, jana mimi niko mama na mimi shazala batoto yangu. Yaani unajua mtu akikupa ka hivi maana yake kesho anatarajia kukupa ya kabambi kushinda hili. Sasa wewe ukishapewa kale ka hivi ukijilaumu mroho yako, ule hataenda fanyikiwa kule kwenye iko. Kwa sababu wewe ulijilaumu. Lakini ukipewa kitu na tena sasa ewa nashukuru kwa hiki nilipata malgré niko naki, lakini alikinipa, haumjui hanijui, ni mtu tu tulikutana naye vile. Anaima sama familia yake juu asaidie wajane na asaidie watoto. Ile kushukuru inakuwa kitu kimoja cha lazima sana maisha ya mwanadamu. Mtu hawezi kuwa na besoin kukupa kitu. Nilikupa tu ya kwanza ukaniambia dada nashukuru, merci. Malgré niko mtoto. Lakini ile merci yako ndio uliniambia wewe. Kesho yake tanituma tena nikuye nikupatie tena wewe. Juu mimi nikienda pale mtu nikimpatia na kwa gani nishukuru. Ndio vile. Yaani kitu kile tunaomba tu kwenu ni shukrani tu kwenye hapa watu wanafanya ni kamati. Mungu amo wajane, Mungu amo wayatima, Mungu amo wafie, Mungu amo wa mama na Mungu amo wa papa. Banajitoleaga kusema mwisho wa mwaka ambao wanatoa vitu hata mara pili. Beba sehemu fulani. Na kule kote ni mimi ndio naendaka. Abana mwingine mwe wanatumaka hapa Afrika zaidi yangu. Sasa hapa Kalemi haiko njoo ya kwanza. Tushaenda ndo wapi? Tanzania, tushaenda Burundi, tushaenda kama ndo Uganda, tushaenda Baraka huku na hapa Kalemi ndo kufika. Uvira ndo sitasema. Na mpenzi mtazamaji WWM TV, nilikwambia nia na zumuni ya kutuleta hapa utaijua punde tu kidogo. Sasa mimi nataka nikujulishe nia na zumuni ambayo imetuleta hapa. Kama unavyoona, hapa naposimama niko na mchungaji wa kanisa ya wana wa manabii. Kanisa maombi. Chumba cha wana wa manabii. Okay, chumba cha wana wa manabii ulimwengu wote. Kilichonitoa Uvira na kuja hapa ni kwa sababu ya hiki kitu ambacho nachokiona hapa. Kama unavyoona watoto wako wengi hapa, kina mama, pia wababa, wachungaji, na wengine wako wengi, hata wengine majina siwajui.
Sasa kilichotuleta ni hichi, kama unajua kawaida WWMTV kwa inaenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya kupokeza watoto, mayatima pia na wajane. Na hicho ndicho ambacho kimetufanya mpaka sasa hivi tuko hapa. Vipi mchungaji, wewe unaonaje kuhusiana na hichi? Yaani mimi nimeona vizuri kabisa. Nashukuru sana Mungu kwa hiki kitu ambacho kinataka kufanyika hapa kwetu. DRC Congo Kalemi. Mshagawahi tena? Hamna, yani sasa hivi ndo mara ya kwanza. Aya basi ili tusiponde muda, tunajua kama sisi ni wasafiri. Asante. Hapa sio nyumbani. Tusiponde muda, tuanze basi ili mbona tufanye mambo mengine ambayo yataendelea baadaye au vipi? Ni vizuri tu. Okay basi. Sawa, tunataka kuanza kazi yetu kama kawaida. Na mbele ya yote tunataka kwanza tuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya pasipo kumtanguliza kwanza Mungu. Tutaomba kwanza. Baba mwenye neema, Yesu Kristo mwa Nazareti, tazama Masia, tunahitaji uwe pamoja nasi katika mambo yote ambayo tutakayofanya mahali hapa. Tazama Masia, tunashukuru kwa sababu kwanza asubuhi hadi kama nao umetulinda na umetupiganishia vita. Asante Masia, tunahitaji hatua ya kwanza uwe nasi na mpaka jinsi tutakavyomaliza ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tunaanza na watoto mayatima. Mtoto wa kwanza anaitwa Kipee Pembo. Beatrice Kangela na Koko Kangela pamoja na Foste Kangela. Sada. Mati na Elizabeth na Daniel. Kashindi Josephine Amos, Asani Malemba, Jacques Malemba, Fikiri Majaliwa, Bakari Majaliwa, Rehema Aruna, Andre Katemu. Sorry. Basi walikuwa watatu? Mama. Balikuwa watatu? Balikuwa bawili. Bawili. Na Debora. Otu Bola na Debora. Bola. Anachana ule bebe anachana ile sasa. Wewe wana ikalia nje. Mwacha ikale pale mwacha ikale pale. Aliwe. Sio aliwe tena. Lwalwe. Lwalwe Kisimba. Mama alikuwa umoja. Alikuwa umoja. Mama walikuwa watatu. Yusufu Kasongo, Abigaili Kisimba. Baba basi basha pata. Mama biko bawili watatu.
batatu. Majuma Musema, Josephina Musema na Musema Bushiri. Baki batoto batatu bawili. Na mubale benye ile majina yenye yaiko remplacer na watoto wako hapo. Hakuna kuwekea mtu. Okay. Amalize kwa nitampasha bauli. Sawa. Mama mjambo. Okay, tunafika ni kipindi sasa cha kupokeza wamama wanjane. Kwa hiyo inabidi tujipange, tujiandae ili tutaanza na umoja. Tunaanza na Jane Rafael. Sogea bibi. Nikashukuru Mungu. Ndio. nashukuru hata pale pale. Semea hata hapo hapo. Katika shina na kuinuka. Ninasema asante kwa kweli Mungu anastahili kutoa sifa. Baba yangu nimekushukuru kwa matendo makubwa unayofanya kwetu. Mungu nakujua kwa sababu wewe ndio Bwana wa wajane. Na kwa siku ya leo unajionyesha kwetu basi nishukuru akisema wewe ni Mungu kwa kweli ubadilike na ushindi na kitu. Ndio tunapopata kwa siku ya leo Mungu wetu naenda kujitenda kwa Mungu wako zidi kubariki na watu. Huyu mama anapotoa nia kama na hii na moyo kama na huu uzidi kumbariki mahali anapoketi kwa kazi zote anapozitumika. Baba tuwe na kibali mbele zako. Nimekwenda kuacha watu mikononi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwetu Kalemi lakini hatuipataki. Tulikuwa na mai vitu vyote vikaendaka kwa bajani na bavazi wanayua lakini hatupataki. Kunaonekana kama familia sasa. Tunashukuru hii kanisa na huyu dada mwenye kufanya kazi. Mungu ambariki kweli. Tunaenda kwa amani, kwa salama, kila mtu anapokea msaada. Tunashukuru sana. Amen. Angalia sauti. Mungu anazidi kutubariki tena azidi kumubariki mwenda jana tena atakuja kupatisha. Moyo wa kufanya hii kazi kupokeza wayatima na wajane. Amina. Sasa mwawe mwenye leta msaada jina yake John Almasi. Bwana akutonesha hapa. Chunga tutaenda kula sasa mtafanya. Waliotuletea vitu kufika hapa kwetu. Mungu Baba, Mungu ambariki. Huyu baba mahali alipo, Mungu aendelee kumfanya baraka. Amen. Amen. Japokuwa hakuwatuma majina na mpenzi mtazamaji. Tuache swafuyo. Tuache swafuyo. Tukale kimya. Wale badogo. Na mpenzi mtazamaji wa WWM TV, nilikwambia kile ambacho kilituleta hapa na kama ulivyoona tulivyoanza na hapa tunakuwa mwisho. Inakuwa ni muda wa shukrani kwa kina mama pia na watoto kwa kile ambacho wamekipata. Jambo. Jambo sana. Tuambie kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Jina Kisimba Kalonda. Tulikuona ukiwa na shukuru sana wana wa manabii kwa hiki ambacho wanachokifanya. Labda haujasikilika vizuri. Tunataka hizo shukrani zako uziongelee hapa ili tusikie vizuri ni kipi ambacho unaweza kuwashukuru kwa hiki ambacho wamekifanya. Mimi nashukuru sana, nashukuru Mungu sana. Nilitoka busubuhi, nafika pale wananielezea mwende kule kuko msaada. Tukayone vile kisi banatuandikaka tu msaada tupataki. Tunakuya hapa. Kufika tadi 011. Na ni kweli tunaingia, tunaanza kusaidia msaada. Tuko bajane, bayatima, tuko hapa na batoto, mafamilia. Tunashukuru sana hii kamati. Mungu ambariki sana huyu baba. Tunayani mteule wa Mungu kweli. Mungu amuongezee vingine vionekane kumbele yake kwa sababu hii msaada naye anafanya hapa kwetu Kalemi. Haina kawaida hapa Kalemi. Haina kawaida. Ingelikuwa sana hivi kama tuko mzuri sana. Manake ni mara kwanza. Ni mara kwanza. Ya kwanza tulipataka kukanisa ya Gareganzi. Tukapata mabikwembe ya kilo, tukapata mabiungu, paseka wa pale alikuwa mzuri. Ya pili ndio yenyewe tunapata hapa. Tuliendeshwa kwa na mai kama mlionaka kipindi Kalemi mai ilienda vitu vyote. Mie nilibakiaka tu mikono.
lakini leo tunasikia tunapata mapesa ya manguo, tunapata chakula batoto. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana na kamati ya bamama bale benye balikuya kufanya kazi kwa upendo. Mungu azidi kumiunua. Mungu azidi kumiongezea mujina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Amena. Nawe bibi una cha kutuambia? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesema ya kwamba mimi jina langu naitwa Justina Jacques Mwajuma. Nimeshukuru sana sana tena sana, huyu Mungu ni wa ajabu, ni wa miujiza. Kwa kweli tangu mimi niishi hapa Kalemi na kuwa miaka sana, na nina matatizo makubwa sana, kwa matatizo ya magonjwa. Mimi ni mzaifu sana, lakini sijawahi kuona kama kitendo kama hiki ninapokiona kwa siku ya leo. Kwa hiyo Baba mwenyewe anatupatia zawadi kwa siku ya leo, ananiamusha mwakili yangu kama kumbe duniani Mungu yupo. Kwa sababu siyakiona ni kigeli kwangu. Mungu yupo, Mungu ni yupo, na Mungu azidi sana kubariki huyo papa. Mahali anapotosha ya kenusu amepungukiwa sana. Tunamwombea Mungu, Mungu azidi kumubariki sana tena sana. Na asisahau kitume kama niki anapokitenda kwa siku ya leo. Tumekula na tumevaa. Tumevaa kabisa. Lakini katika hii kamati kuna wanawake pia, nao wanaweza kuambia nini? Wanawake yuko hapa hivi. Wako wamama wako hapo. Na hii kamati yenye ileta hii msaada hapa, mko wanawake. Mko wanawake wa mama wale walioleta hii msaada hawa. Mungu nao awabariki, kwa sababu hakuna wengi wanapofanya kitume kama na hiki. Kuna wengi wanapaswa kupewa hivyo na tena hawatatimiza. Lakini hao mama wanapopewa kazi hii wametimiza kama vile Roho wa Mungu anapowajalia. Wanafanya kitume kizuri sana, tumabariki sana. Mungu awabariki sana tena sana. Siku nyingine wasisahau kufanya kitume kama na hiki. Wamefanya haki ya Mungu iko ndani yao. Amena. Amen. Na mimi nashukuru sana kitume kama hiki tunafanya. Samwa pene tunaendaka hata mumakambi atupataki hata kitu kimoja, lakini kwa hapa tunamshukuru Mungu mwenye alituletea hii neema, na bote wafanya kazi batu ba Mungu. Baba tunazidi kumshukuru pamoja na upapa mwenye anafanya hii kazi, tunamshukuru sana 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 sana. Mungu azidi kumubariki. Na mpenzi mtazamaji, ile ni ushuhuda pia na shukrani za wamama ambao gisi tunavyowasikia, gisi wanavyoomba kwenu ninyi kamati yote ya WWMTV, pia wana wa manabii ulimwenguni. Mimi ni mtu tu mfikishaji, ila wa kushukuru ni wengine. Chunga na mimi ndio shukrani zangu kwenu, maana mmejitolea kwa kutoa kitu aiza pesa zenu kule ambapo mlipo mpaka zifikie hapa. Jamani, sio kwa dunia ya sasa ambayo tunaishi, ila nyinyi bado mngali na huo moyo wa kusaidia watu. Mungu awabariki sana. Najua kuna wakina mama, kuna baba pia. Mungu awabariki. Kidogo kwanza tusikie watoto nao watasema nini kuhusiana na hili, alafu ndo tujue baadaye tunafanya nini. Asante. Nani ataongea wewe hapa? Haujui? Habari? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Koko. Koko, niambie ulipokea nini? Maragi na mchele na savon. Okay, unaweza kushukuru nini mwenye alikupatia? Mungu tambariki. Mungu ambariki. Na iko na watoto sawa, wewe iko na bibi, unaweza sema Mungu afanye nini kwa wale watoto yake za bibi yake? Ababariki. Asante. Na wewe? Mungu ambariki sana. Na wewe? Kumbariki tena sana. Unasomaga? Ndio. Mfano unaweza penda nini tena baki wasaidia hapa tu ya pili, mfano tukikuya tu ya pili unaweza lomba nini tena? Naweza lomba bibi. Chakula tena? Ndio. Wewe upendi uniform? Au upendi uniform? Au unataka kusoma? Nataka. Nani mwenye naye ongea mtaongea? Nani sasa? Wapaje fichika? Shukuru Mungu kwa hili aliyotutendea huyu mtu. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki. Pia na familia yake naiombea nini? Nao pia wabariki. Asa nimpe huyu njala yaongea. Aba, mzuri. Wanda nani? Mimi naitwa Blandine. Blandine. Blandine, tuambie na wote sema nini? Mimi napenda kusoma, napenda kuishi, napenda vya kusoma naki. Unapenda vya kusoma? Tungali mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Msiushaanza soma hivi? Napenda kusoma lakini makuta hakuna. Makuta hakuna.
Yaani unaweza penda hata wakusomeshe, bakona kuangalia kwa masomo. Ni mashakoshi, makae, mabike, maisha tu hakuna. Asante. Rosa tupige picha. Batoto Shukuru Mungu kwa hili aliyotutendea huyu mtu. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki. Pia na familia yake unaiombea nini? Nao pia wabariki. Asa nimpe huyu njala yaongee. Aba, mzuri. Wanda nani? Mimi naitwa Blandine. Blandine. Blandine tuambie na wote sema nini? Mimi napenda kusoma, napenda kuishi, napenda vya kusoma naki. Unapenda vya kusoma? Tungali mwezi wangapi? Mwezi wa 10. Msiushaanza soma hivi. Napenda kusoma lakini makuta hakuna. Makuta hakuna. Yaani unaweza penda hata wakusomeshe, bakona kuangalia kwa masomo. Ni mashakoshi, makae, mabike, maisha tu hakuna. Asante. Rosa tupige picha. Batoto wajapokuwa hakuwatuma majina na mpenzi mtazamaji. Tuache kwa fuyo. Tuache kwa fuyo. Tukale kimya. Wale badogo. Na mpenzi mtazamaji wa WWM TV, nilikwambia kile ambacho kilituleta hapa, na kama ulivyoona tulivyoanza na hapa tunakuwa mwisho, inakuwa ni muda wa shukrani kwa kina mama pia na watoto kwa kile ambacho wamekipata. Jambo. Jambo sana. Tuambie kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Jina Kisimba Kalonda. Tulikuona ukiwa na shukuru sana wana wa manabii kwa hiki ambacho wanachokifanya. Labda haujasikilika vizuri. Tunataka hizo shukrani zako uziongelee hapa ili tusikie vizuri ni kipi ambacho unaweza kuwashukuru kwa hiki ambacho wamekifanya. Mimi nashukuru sana, nashukuru Mungu sana. Nilitoka busubuhi, nafika pale wananielezea mwende kule kuko msaada. Tukayone vile kisi banatuandikaka tu msaada tupataki. Tunakuya hapa. Kufika tadi 011. Na ni kweli tunaingia, tunaanza kusaidia msaada. Tuko bajane, bayatima, tuko hapa na batoto, mafamilia. Tunashukuru sana hii kamati. Mungu ambariki sana huyu baba. Tunayani mteule wa Mungu kweli. Mungu amuongezee vingine vionekane kumbele yake kwa sababu hii msaada naye anafanya hapa kwetu Kalemi. Haina kawaida hapa Kalemi. Haina kawaida. Ingelikuwa sana hivi kama tuko mzuri sana. Manake ni mara kwanza. Ni mara kwanza. Ya kwanza tulipataka kukanisa ya Gareganzi. Tukapata mabikwembe ya kilo, tukapata mabiungu, paseka wa pale alikuwa mzuri. Ya pili ndio yenyewe tunapata hapa. Tuliendeshwa kwa na mai kama mlionaka kipindi Kalemi, mai ilienda vitu vyote. Mie nilibakiaka tu mikono. Lakini leo tunasikia tunapata mapesi ya manguo, tunapata chakula batoto. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana na kamati ya bamama bale benye balikuya kufanya kazi kwa upendo. Mungu azidi kumiunua. Mungu azidi kumiongezea mujina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Amena. Nawe bibi una cha kutuambia? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesema ya kwamba mimi jina langu naitwa Justina Jacques Mwajuma. Nimeshukuru sana tena sana, huyu Mungu ni wa ajabu, ni wa miujiza. Kwa kweli tangu mimi niishi hapa Kalemi na kuwa miaka sana, na nina matatizo makubwa sana, kwa matatizo ya magonjwa. Mimi ni mzaifu sana, lakini sijawahi kuona kama kitendo kama hiki ninapokiona kwa siku ya leo. Kwa hiyo baba mwenyewe anatupatia zawadi kwa siku ya leo, ananiamusha mwakili yangu kama kumbe duniani Mungu yupo. Kwa sababu siyakiona ni kigeli kwangu. Mungu yupo na Mungu azidi sana kubariki huyu papa. Mahali anapotosha ya kenusu amepungukiwa sana. Tunamwombea Mungu azidi kumubariki sana tena sana. Na asisahau kitume kama naiki anapokitenda kwa siku ya leo. Tumekula na tumevaa kabisa. Lakini katika hii kamati kuna wanawake pia, nao wanaweza kuambia nini? Wanawake yuko hapa hivi. Wako wamama wako hapa. Na hii kamati yenye ileta hii msaada hapa mko wanawake. Mko wanawake wa mama wale walioleta hii msaada hawa. Mungu nao awabariki kwa sababu hakuna wengi wanapofanya kitume kama na hiki. Kuna wengi wanapaswa kupewa hivyo na tena hawatatimiza. Lakini hao mama wanapopewa kazi hii wametimiza kama vile Roho wa Mungu anapowajalia. Wanafanya kitume kizuri sana, tumabariki sana. Mungu awabariki sana tena sana. Siku nyingine wasisahau kufanya kitume kama na hiki. Wamefanya haki ya Mungu iko ndani yao. Amena. Na mimi nashukuru sana
kitume kama hiki tunafanya. Samwa pene tunaendaka hata mumakambi, atupataki hata kitu kimoja. Lakini kwa hapa tunamshukuru Mungu mwenye alituletea hii neema na bote wafanya kazi batu ba Mungu. Baba tunazidi kumshukuru pamoja na upapa mwenye anafanya hii kazi. Tunamshukuru sana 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 sana. Mungu azidi kumubariki. Na mpenzi mtazamaji, ile ni ushuhuda pia na shukrani za wamama ambao gisi tunavyowasikia gisi wanavyoomba kwenu ninyi kamati yote ya WWMTV, pia wana wa manabii ulimwenguni. Mimi ni mtu tu mfikishaji, ila wa kushukuru ni wengine. Chunga na mimi nitoe shukrani zangu kwenu, maana mmejitolea kwa kutoa kitu aiza pesa zenu kule ambapo mlipo mpaka zifikie hapa. Jamani, sio kwa dunia ya sasa ambayo tunaishi, ila nyinyi bado mngali na huo moyo wa kusaidia watu. Mungu awabariki sana. Najua kuna wakina mama, kuna baba pia. Mungu awabariki. Kidogo kwanza tusikie watoto nao watasema nini kuhusiana na hili, alafu ndo tujue baadaye tunafanya nini. Asante. Nani ataongea wewe hapa? Haujui? Habari? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Koko. Koko, niambie ulipokea nini? Maragi na mchele na savon. Okay, unaweza kushukuru nini mwenye alikupatia? Mungu tambariki. Mungu ambariki. Na iko na watoto sawa, wewe iko na bibi, unaweza sema Mungu afanye nini kwa wale watoto yake za bibi yake? Ababariki. Asante. Na wewe? Mungu ambariki sana. Na wewe? Kumbariki tena sana. Unasomaga? Ndio. Mfano unaweza penda nini tena baki wasaidia hapa tu ya pili, mfano tukikuya tu ya pili unaweza lomba nini tena? Naweza lomba bibi. Chakula tena? Ndio. Wewe upendi uniform? Au upendi uniform? Au unataka kusoma? Nataka. Nani mwenye naye ongea mtaongea? Nani sasa? Jambo. Jambo la. Pasa. Ndio tunasahau kidogo lakini hatuna sawa. Kwa nini hauko? Naangalia huyu kaka mwenyewe kwa hapa kupembene yangu, ni jirani wangu, lakini namwangalia roho inaluma na machozi na vuya. Kwa ajili ya kuona hali yenyewe kwamo, magonjwa na kwa ya miaka wanatunzisha ile zote zenyewe walikuwa wanatunzisha zinaisha. Ana tena msaada wote, ana mbele, ana nyuma, banduku wote wanamkimbia. Angalia hakuna gisi ya kumtunzisha na bakia hivi. Iko mgonjwa mwenyewe siwezi sema hatari yake kama biko haijua au jiwezi hata kusema, pumuzi na bana sana hajiwezi hata kusema. Ndio maana mimi namwangalia. Labda umeshaka jaribu kumpeleka hospitali mkaambiwa ni magonjwa gani ambayo anaumwa? Bali tuambiaka ni TB, kakunya madawa ya TB, lakini haikufikishaka kumwisho jua kukosewa. Gisi ile ya kumtunzisha hakuna, madawa ikaisha mkatikati likawakabia hivi. Asante. Na gisi unavyoishi naye wewe ambaye unasema ni jirani yake, labda ana mtu mwingine ambaye anamchunga zaidi yako? Mke wake naye yuko matatizo ya nguvu sana, tena yuko na watoto, asomeshe watoto, akulishe watoto, naye anaishiwa na ile zenye alikuwa anamtunzisha nazo zinaisha. Hakuna tena gisi mke wake afanye musaidie tena matunzo, binabakia tu vile watoto kuhangaika. Ana watoto 4 na mke. Anake vyote vinasimama kwanza juu ya hela. Utuambie sasa wewe kama msimamizi wake, ni nini hasa ambao unaweza kuomba kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ya kumsaidia yeye? Mamsaidia msaada ya matunzo. Msaidia msaada ya matunzo. Kizuri na apone kwanza. Ana watoto. Hivi na watoto kula ni shida, masomo ni shida, lakini tunaomba kwanza msaada ya kwanza ikuwa kwake, msaada ya matunzo. Na anaishi wapi? Anaishi Oxetra. Yaani wewe ndio unapafahamu anapoishi? Ndio. Na hapa amekuja kujaji? Hapa mimi niko mtumwa wa mtumishi wa amali hapa, wana wa manabii, kwa hii chumba ya Betsaidi. Asante, pia umesikilika, na kama kuna watu ambao wanatazama pia katika kamati ya wana wa manabii mnavyomtazama huyu kaka gisi mnavyomuona hapa, na mmesikia ujumbe kidogo ambao
mtu ambaye anaishi naye anachokizungumza. Anakwambia hana nguvu ya kuzungumza, hawezi hata kuzungumza dakika 2. Ndio maana amekaa hapa kwa sababu ya kumzungumzia yeye kama yeye. Na mpenzi mtazamaji, neno ni ile kama unaweza kuwa na kidogo ambacho unaweza kufanya kwa ajili yake, haiza msaada wote ambao unaweza kufanya kwa ajili yake, basi Mungu akubariki na akupe moyo wa kusema unaweza kutoa msaada kwa hizi familia ambazo tumekutana nazo siku ya leo. Asante pia. Shukuru sana kwa viongozi wa wana wa manabii. Kwa hiyo sisi katika mji wa Kalemi tunashukuru sana tena sana, Mungu azidi kuwabariki. Na katika kituo hiki cha wana wa manabii katika mji huu hapa Kalemi, mimi ni mtumishi tena. Tunashukuru sana kwa sababu tunazidi kufundisha wana wa manabii, na wengine ambao watakapokuja watatukuta tu katika hema hili, ambao tunasubiria Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yetu katika hema hili ya wana wa manabii. Kwa hiyo tunawaombea zaidi wana wa manabii na viongozi wazidi kutukumbuka kila sana dakika. Roho Mtakatifu atuunganishe kwa singa moja ya huduma na kikazi, kimwili na kiroho, sababu sisi sote tunategemea baba mmoja, ni Yesu Kristo aliyekuwa mkombozi wa maisha yetu. Kwa jina naitiwa Moize Juma Kashapa. Asante katika huduma yetu ya wana wa manabii. Amen. Jina naitwa Salvatrice, mimi ni mkaaji hapa Kalemi. Napatikana mahali hapa kama vile mgonjwa, nikuja niko mzaifu, lakini kupitia chumba cha wana wa manabii naona uponyaji. Mungu awabariki sana. Asante. Jambo. Yaani mimi nakuachia hii mic uongee gisi unajisikia. Nashukuru sana. Mimi cha kwanza natoa shukrani, maana kuanza ujana wangu na mpaka kufikia uzeni nao niko katika huduma kama na hii. Lakini sijawahi kuona tendo kama na hili. Na mida ya miaka yapata 46 niko katika huduma kama na hii. Sijawahi kuona tendo kama na ile kupata msaada ama kujulikana kusema ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kunishiriki kwa kunisaidia katika huduma kama na hii. Kwa siku ya leo naona kabisa Mungu anatenda kazi na pamoja na sisi. Na nikienda njia ya utaua ambao watu ninaotia ndani ya vitanda, hao wenyewe wako ndani ni watu wa 7 ambao wamekwisha kupata neema kama na hii mahali hapa kwa njia ya utaua. Lakini sijawahi kupata msaada wowote kutoka huko na kule. Na kwa kifupi, kwa siku ya leo nashukuru Mungu sana kusikia kuna umoja wa wana wa manabii, yaani watumishi wa Mungu. Na kwa kweli najua hakika ni watumishi, sababu kitendo wanachokifanya kutoa mtu Uvira na kufika hapa Kalemi si mchezo. Matransport na vinginevyo na shida za njiani. Lakini walijitoa kufanya ile huduma na wakafika mahali hapa na wanatenda kazi kama gisi Mungu alivyowaongoza. Mungu apate kuwabariki. Wamekula na wamevaa kwa uwezo wa Mungu kupitia wana manabii. Nina imani ya kwamba hakika kitendo kama na hiki kisingefikia mahali hapa. Kiendelee na kudumu kusaidia wengine watakaoingia na watakaokuja na wenyewe wakubali hapa. Basi sifa na shukrani zao Mungu apate kuzibariki kupitia uwezo wao wa kazi wanaoifanya. Pia nasikia kuna na wamama wengine wako kama na mimi. Ninawashukuru sana kusikia wamama nao katika kitengo kama na hichi kwa kukaa chini na kusaidia walio wako kwa ajili ya huduma kama na hii. Bwana apate kuwabariki na wazidi kuendelea. Basi katika jina la Yesu naomba na kushukuru kwa hiyo. Amen. Amen. Tunavyoona niko na kamati nzima yote ya wana wa manabii tunavyoiona hapa, ijapokuwa haienei, lakini baadhi ya wote ndio hapo gisi tunavyoona. Kwanza nizungumzie na mchungaji. Habari yako? Nzuri. Waendeleaje? Mimi nipo vizuri kabisa. Tuambie nini ambao umeandaa leo kwa kuambia wana wa manabii? Mimi cha kwanza ni shukurani kwa kazi ambayo imefanyika hapa kwetu Kalemi, kwa msaada wa wajane pamoja na mayatima, kwa vyakula ambavyo wamepewa. Hiyo ni shukurani yangu ya kwanza kwa wana wa manabii, kuanzia viongozi wetu baba Yohana pamoja na kamati lake nzima. Tunashukuru kwa hilo. Na ni mara ngapi sasa hivi wanatoa msaada hapa? Yaani hapa kwetu Kalemi, yaani ndo mara ya kwanza kwa kutoa msaada hapa kwetu. Labda unaweza kutuambia mmekutana aje na John Almasi? Kwa mimi na baba John Almasi tulivyokutana, yani tulikutana kwenye mtandao, kwenye WhatsApp. Na naona mko wengi sana na mkaniambia na wengine bado hawapo. Wote ili mjiunge nyinyi wote kusudi mkue kamati kubwa hivi ya wana wa manabii. Mlikutana yani mmekutana aje nyinyi wote sasa? Yani kwa vile jinsi sisi wote tulivyokutana, sababu Mungu ndo ametuita sehemu hii,
na sote tumekutana ni kwa ajili ya kuifanya hii huduma ambayo tuko nayo hapa kwetu Kalemi. Na kupitia huduma ambao unafanya, ni kipi hasa kigumu sana ambacho unachokifanya katika hii huduma ambao unaona wewe kama wewe kinaweza kuwa kimekusumbua sana kupitia kazi ambayo unafanya? Kwa kitu cha kwanza ambacho kilichokuwa ugumu kwa upande wetu, sababu sisi mahali ambapo tulipo hapa ni sehemu ambapo tunapangia, na sehemu hii ambapo tunapopangia mwenye uwanja, kitu cha kwanza yeye anataka kututoa hapa ili twende sehemu nyingine. Kwa sisi msaada wetu wa kwanza ambao tunaomba ni kwa ajili wana wa manabii watununulie uwanja, ndo kitu cha kwanza ambacho sisi tunaomba kwao. Je, mfano wanasema tunawanunulia hichi kiwanja, una uhakika kweli hakutakuwa tatizo lingine zaidi ya hicho kiwanja ambacho mmekiomba? Baada ya wao kutununulia uwanja, na cha pili tunahitaji watujengee katika hicho kiwanja. Labda utuambie, hii bado itaendelea tu kwa chumba cha maombi au mnatarajia baada ya chumba cha maombi ikuwe nyingine na vingine? Sisi cha pili, yani tunatarajia baada ya chumba cha maombi na tuwe na kanisa pia la wana wa manabii hapa kwetu Kalemi. Ijapokuwa kwanza haijafikia huko ambapo mnasema wanunulie kiwanja, kabla hamjafika huko kuna zingine huduma ambazo zinakuwa kanisani ambazo zinakuwa ni ngumu sana kwa wewe, kwanza jinsi ninavyokuona bado kijana hivi. Je, unaweza kukabiliana na hizo matatizo zote ambazo mnazipitia hapa? Hapana, kwa kweli yani kwa sisi upande wetu matatizo ni mengi na mimi mwenyewe siwezi nikakabiliana nayo. Kwa hiyo sisi tunachokiomba ni wao viongozi wetu watusaidie msaada, yani watulee kihuduma, kimwili pia na kiroho. Wana wa manabii mmeanza kutumikia mwaka gani? Wana wa manabii yani tumeanza nao katika huu mwaka ambao tunao. Na katika siku zote ambazo mmetumika nao, ni nini hasa ambao mmeshaona hiki ambacho kinaweza kikawaconvince kuja kwao? Aidha ni kipi ambacho kimeshawapendeza kutumika nao? Sisi kitu cha kwanza ambacho kimetupendeza yani ni hichi ambacho wamefanya hapa. Yani hiyo kwanza ni shukrani kwetu sisi wana wa manabii hapa Kalemi. Yaani basi mtu kukupatia tu hiki chakula kidogo, nguo kidogo na ukapenda tu. Ndiyo, yani mimi hapa kwa upande wangu yani mimi nina furaha kubwa sana kwa hichi kitu ambacho amekifanya hapa kwetu. Sababu bado hakijafanyika hapa kwetu Kalemi. Tumalize na wewe kidogo kwanza, ungeweza kutuambia kwa mwisho nini hasa wewe kama mchungaji unaweza ukakisema mbele ya kamati kubwa ya wana wa manabii? Mbele ya kamati kubwa ya wana wa manabii, cha kwanza tunashukuru kabisa kwa jinsi wao wamejitolea katika huduma hii kwa hapa kwetu Kalemi, kwa msaada na kwa wao tena kwa kutukumbuka, kwa sababu sisi hapa tumeona kama tuko na viongozi na tena tuko na baba ambaye anayetusupport katika kazi hii. Hiyo tu? Hiyo tu. Hakuna kingine labda? Hamna kingine kabisa. Una uhakika? Ndio, nina uhakika. Nikienda utakuja kuniambia amesahau kuniuliza maswali? Hamna. Habari yako? Nzuri tu. Naitwa nani? Naitwa kwa jina la Beatrice Debora. Debora ndo jina la huduma ambao nilipewa na Mungu. Wewe nakujua sana. Wewe nimepewa hata namba zako. Niambie kwanza, yani tusianze kuchonga sana kabla. Unaonaje kile ambacho kimefanyika hapa? Yani nashukuru na nafuraha kabisa kwa kile ambacho kimefanyika. Ni shukrani kubwa ambao tumeitoa kwao. Maana ni kitu cha kwanza, ni kama vile mshangao kwetu kabisa. Sasa nikikuangalia kwa mikono na mapepa sasa hivi. Jamani, hivi sasa ndo mwalimu au unataka kutusomea, unataka kutuhubiria au nije? Hapana, hii ni document tu ya wana wa manabii. Ina maana na nyinyi mna document ya wana wa manabii? Ndio kabisa. Umeipata lini? Hii tumetumiwa mwaka huu kwa kiongozi Almasi John. Ametutumia kama vile baba yetu, na sisi tuna huduma huko wana wa manabii. Akaona si vizuri kukaa bila document, ndio maana ametutumia hii. Kwa nini nyinyi mmekubali kupokea document wakati hakuna chochote ambacho ameshakuwafanyia? Tumekubali maana tulikuwa na uaminifu naye. Tulijua tu kama atafanya na ameanza tayari. Sasa mtu amewapa nini? Yaani mmemwamini mpaka kiasi hicho? Kwa maongezi tu mtu anakuwa na wewe ndo nini mtawa. Punde doa yafaa kama miezi ngapi hivi unatoka ndani? Ulipitia je huduma? Ndio, mimi ni mtawa na huduma hiyo nimepewa na Mungu. Kwanza mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naikataa kabisa, maana ni huduma ngumu, lakini sababu mpango wa Mungu haukataliwi, ilibidi tu hivyo, na sijafaa hata miezi 4 sasa hivi na nusu tangia nimetoka. Ni shida gani ambazo mnazozipitia katika hiyo huduma yenu ya utawa? Yani hapa mna shida nyingi, maana nafasi panapokuwa watawa, kwanza nafasi ambapo wanazungukia wagonjwa, kuna wale ambao hawana na uwezo kabisa, wanakuja ili kuhudumiwa kiroho na kimwili. Zote ni shida ambazo tunazipitia. Mavazi hivyo kwa watumishi,
chakula vile. Unajua mahali panapokuwa mtawa ni mahali ambapo watumishi wanategemea kula, lakini sababu ya nchi yetu ya Kongo chakula ni ngumu kabisa. Na ni nini hasa ambao unaweza kusema mbele ya kamati ya wana wa manabii, maana kuna wanawake pia ambao wako kama wewe ila wamejitolea siku ya leo kusema chunga nitoe riski yangu kidogo nifikishie hapo kwenye kanisa yetu ya wana wa manabii. Nini hasa ambao unaweza kuambia wale wanawake? Mimi nawashukuru sana wanawake wenzangu kwa kazi ambayo wamejitolea. Maana ni moyo, kutoa ni moyo. Kuna wanakuwa na pesa lakini wana moyo wa kutoa. Lakini wao kabisa wamejitahidi kwa moyo wote ule wametoa. Tunawashukuru sana. Na wewe ni nani katika hii kamati? Mimi ndo mama wa chumba cha wana manabii. Hapa tukija tunaombewa kweli. Kabisa. Asante. Wengine jamani simsimame mnakuwa vivu hivi. Ndaki sana wa manabii mnakuwa Tunakuwa habari hodari. Uko sawa? Niko sawa. Niambie jina na kwa jina yangu maarufu naitwa Ukovu. Sasa ni nyimbo hizo za Ukovu. Ndio jina yangu ya kikazi. Ndio kipaji changu hicho. Ukovu, tuambie nini ambao unaweza kuambia? Tunamshukuru Mungu. Tena tunamshukuru baba na wamama katika kazi wanaofanya kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana. Mungu awazidishie baraka. Amen. Asante. Habari yako? Mzuri. Na kitumbo chako? Tuambie kwanza unaitwa nani mama Kijaji? Naitwa jina ya Sandrine Anastasie, ana njoo ya huduma. Wewe na unafanya huduma hapo? Ndiyo. Mko wengi. Tuambie na nini utasema mbele ya watu? Nashukuru kwanza natoa shukrani kwa wote. Hii kamati mzima ya wana wa manabii wenyewe wanajitoa kwa kumsaada kwa kuonesha alama kama na hii hapa kwetu. Nashukuru sana na Mungu awazidi tena kuwabariki. Sasa wewe unaweza kufanya huduma na kuna kitumbo chako? Mapenzi ya Mungu. Wewe unamtesa wewe mtoto. Habari yako? Safi. Tuambie unaitwa nani? Naitwa Sifa. Sifa, tuambie shukrani ambazo unaweza kutoa kwa wana wa manabii. Tunasema asante na shukurani kwa wana wa manabii kwa kazi ambayo waendelea kuifanya kwa ajili yetu, na wasengelikaa kimya ila waendelee kutukumbuka kwa ajili ya kazi hii. Amen. Mchungaji, habari yako? Safi. Uko sawa? Ndiyo. Tuambie. Mimi kwa majina naitwa Jeanne Estere. Mimi ndio mama yake ya Deborah wa Butawa. Ndio alimtawisha. Sasa mbona unavaa nguo za price hapa tushakuwa? Na mimi nishakuwa deja mwenye kamati. Hizi ni nguo za majournalist na journalist. Nitaanza leo. Asante, karibu. Tuambie unashukuru nini wana? Mimi nasema asante sana kwa wana manabii kwa hicho ambacho wametufanyia, yani wametupa moyo kabisa kufanya kazi. Sababu kazi kama una wa kukuhimiza hautaweza. Lakini Mungu awabariki sana sana tena sana na wazidi kabisa kufanya kitu kama na hichi. Amen. Mnajua mnavyozungumza, wakati nilikuta mliniambia kuna watawa huko ndani. Lakini sijasikia mnazungumzia watawa, wanaishije, wanakaaje, wanakula wapi? Hawakulage? Alafu ni vile vile tu wanakula kwa neema ya Mungu. Tunao kweli ni wawili, wanaume na mwanamke, lakini wanakula vile vile kwa neema ya Mungu. Tukipata ile kidogo wanakula na siku wanakosa ni hivyo hivyo. Je, wakuwachunga? Wakuwachunga wapo. Hawakulagi nao. Hapo ndio wanahangaika kabisa. Wale ndio wanatoa shukrani, amseme matatizo ambayo mko nayo kuhusiana na hili. Yaani wenyewe wanachunga. Wanakula ni hivyo hivyo. Kama watawa wanapata kidogo wanatumia hivyo hivyo, lakini ni kwa shida sana. Sana tena sana. Asante, waambie hawa watu. Yaani tunaweza sema kidogo wanaweza tusaidia na msaada kuhusu hii kazi tunayo. Ni kazi ngumu sababu kwenye kuna watawa na kwenye kuna wachungi na kwenye kuna watumishi wanahitaji tumbo nayo inatumika, hata kama tunatumika kiroho lakini kimwili na tunatamani kidogo tukule. Alafu tunaweza lomba msaada kabisa kwa hii kazi yenye tuko nayo hapa, watusapoti na watujue zaidi. Na wanatarajiwa lini kutoka nje? Wanatarajiwa kutoka mwezi wa 12 tarehe 6 kama sikudanganika, ndio hapo watatoka. Au kudanganyika yani hauna uhakika? Tarehe 9 za mwezi wa 12. Asante mchungaji. Karibuni tena. Asante, habari yako? Mzuri. Kwa majina naitwa Samso. Samso Delila? Hapana. Samso hiyo ndio jina ya huduma yangu niliopewa. Ila mimi nasema kumshukuru Mungu kwa hii msaada tumepata hapa Kalemi. Mie ndio mara yangu ya kwanza kuona msaada kama huu umetoka kwa kusaidia wajane, kwa kusaidia mayatima. Ila naenda kumshukuru Mungu amuongezee mahali alipotosha na kamati yote ngishi walivyoungana kwa kutoa msaada. Mungu awaongezee sana. Na wewe ni nani mkamati? Mie ni mtumishi. Unapiga ngoma?
naimba Na kupiga ngoma. ndio. Tumalize na wewe habari yako. Mzuri. Ameisha. Tuambie majina. Majina naitwa Faustin Abakuki. Mimi ndio mchungi wa mtawa wa mimi hapa. Mchungi? Wa mtawa. Ndio inamaanisha nini? Wewe ndio unachunga. Ndio. Mimi ndio nachunga mtawa wa kiume. Okay. Anakupa siku ngumu Ngumu kabisa yani. Itabidi uzoe kwa kazi yako. Ni yeye nimeteuliwa na Mungu ya kumchunga kama ni kwa mapenzi yake. Mungu ndiye amekuteua anakuambia uende kwa kanisa wana manabii ndio chunga mtawa. Hakika. Vile vile ni mtumishi wa manabii. Na mimi pia vile vile ni mtumishi wa wana wa manabii. Asante waambie wana wa manabii. Nashukuru kwanza kwa Papa John, Mungu azidi kuwabariki pia na kamati nzima, Mungu azidi kuwazidishia kwa maana kutoa pato hili kwa wengine ni vigumu sana. Vile vile kutoa ni moyo. Mungu azidi kuwabariki wakina mama wote ndani ya kamati ya wana manabii duniani mzima. Asanteni sana, tunakushukuru kwa yote. Asante. Tumalize na wewe hapo. Habari yako? Salama. Unaitwa nani? Naitwa kwa jina la Elizabeth. Mimi ndiye mchungi wa mtaa wa kike ambaye anapatikana mali hapa katika kitanda cha utawa. Tuambie magumu gani unapitia? Magumu ni mengi sana mali hapa kwa sababu tunahangaika sana ni kwa ajili ya pato, maana mahali palipokuwa watawa mahitaji ni mengi sana na zaidi. Ila magumu ni mengi sana kwa mahali hapa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kupata sawa kufulia watawa, kwa ajili ya kupata maji pia kwa sababu hatuna kipindi cha mvua tunahangaika sana na kuteseka kweli. Na unategemea watakaa miaka ngapi? Hapana, watafanya miezi 3 tu huko ndani. Naomba moyo. Miezi 3? Ndio. Naona waikalisha tu. Ndio, na mimi niko hapa nachunga tu. Pole sana kabisa. Asante. Hongera kwa kazi yako pia. Asante. Unaambia nini wana wa manabii? Mimi natoa shukrani yangu kwa wana wa manabii. Mungu azidi kuwabariki sana kwa yeyote ambaye alinyosha mkono. Mpenzi mtazamaji wa WWM TV, nikwambie tu kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nikukumbushe naitwa Amida Kabange. Tulianza na wewe hapo mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Nimezungumza na baadhi ya watu wengi sana katika wana wa manabii. Kutoka kwangu Uvira hadi kufika hapa Kalemie. Acha nikupe sifa ya kwanza ambayo nimepata. Kwanza nimepokelewa vizuri, pia nimekutana na watu wazuri ambao wanajua nini maana ya utu. Jamani mpenzi mtazamaji wa WW popote pale ambapo ulipo. Najua katika hii kamati kuna kina mama, pia kuna kina baba. Natoa shukrani zangu zote za dhati kwenu kwa nyinyi wote kwa kile ambacho mmekifanya. Jiunge na mimi kupitia WWM TV. Utakutana na Amida Kabange. Nimekutana na watu wangu wa zamani sana. Wanakuambia ukitembea yaone. Jamani nyuma kamera niko na mtoto mzuri sana Boaz Salumu ambaye siku leo amefanya tuonekane zaidi. Nina mtu wangu tokea kama miaka mingapi hivi Simoni. Anaitwa Hasmani Rosha. Big up sana bro pale ambapo ulipo. Ndio watu ambao walikuwa nyuma kamera siku leo nimetumika nao. Asante sana Hasmani Rosha kwa picha, asante sana Boaz Salumu kwa video na Mungu awabariki.